watu wakome kabisa. Sisi hatutawazuia kukampeni Nairobi. Sisi hatutawazuia kukampeni Ukambani. Sisi hatutawazuia kukampeni Nyanza. Hatutawazuia kukampeni Western. Hatutawazuia kukampeni Central. Hatutawazuia. Lakini hata hapa Pokot msiwazuie. Ne simba amenyeshewa adhani wadhani ni kwamba ni paka. Nataka niwaelezee ya kwamba a fly can disturb a lion more than a lion can disturb a fly. Ninaona, ninaonya hao wabunge wakianza venye wameanza, sisi tutaonana nao ana kwa ana, tutaonana nao bega kwa bega. La mwisho, msikubali wilbaro hapa. Wilbaro inaharibu hata ndoa. Ukiendesha wilbaro siku mbili tatu, mikono zinakuwa ngumu zaidi. Ukienda kwa bibi yako umshike,